linda mingi kama iko na pesa. Watu na dubu hiyo ni maji na dunia. Inakufanya ulinde hivyo. Hebu nisaidie na 1500. Si mwanaume gringa anakuwa na pesa. Ana pesa. Ana pesa. Ah, nipeni 500 sasa. Ah, nipeni 500 haraka. Kalila. Pesa hizo kuna wewe na sio pomea. Nike, kuna mwanamke wa shira chao. Wewe haraka. Asi? Aje rakisheni. Masai naanda. Idha anika nyoni. Nienda maana tano. Haya ndio hiyo umetolewa wewe. Umekopezwa na huyu. Mia tano. Ndiye jamaa.